Afrika Mashariki na Kati mpaka Ulaya kote huko. Hakuna mtu ameshashinda mechi mbili goli 10 hamna. Mechi mbili milioni 50 hamna. Kwa hiyo ni mimi tu natandaza soka winome baba mpira baba mkanya mwanao. Kwa tuambie waloko hapa katika michuano hii. Wawe wanaume kama mimi. Kama nitakwenda na kukutana na wote wavulana, basi mimi nakwenda najidufuria tu. Kama unaona sasa hivi ligi ya mabingwa nakwenda kubaki mimi peke yangu kwa sababu Azam FC naona narudi kwenye kazi yake. Sio kila mmoja lazima shiriki michuano ya kimataifa shehe jamani eh. Azam sasa anarudi kwenye kazi yake, atarudi kuuza juice na kufunga madishi. Kashaguduliwa huko. Alafu coach mwenyewe kesho sidhani kama atachomoka. Ila kwenye ligi ya mabingwa Tanzania hii na kwenda kupeperusha bendera ya nchi mimi peke yangu. Hao wengine watupishe. Jamani, mpira sio kila mmoja lazima acheze jamani. Mwenye fani ya mpira ni mimi hapa. Kama unavyoona natandaza soka safi. Nani asijua Yanga natandaza soka safi eh? Goli sita swala. Si swala la mchezo mchezo shehe. Kwao nishamgea stori. Eh, nimeshamgea meza na vipaji. Ah, performance yake ni nzuri na mimi niliamini ni mchezaji mzuri na atatusaidia katika timu yetu na kizuri ameanza kuonyesha hilo mapema sana. Kwa hiyo sisi tu kama wachezaji tunaendelea kumpa support na tunaamini kuna mazuri mengi ambayo yanakuja mbele atayafanya na kwa pamoja tutafikisha timu yetu pale tunapohitaji kufika. Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa hii leo, inaweza ukajichagua wewe mwenyewe, lakini pia ni nani ambaye unaweza kumpa man of the match kwenye mchezo wa leo? Ah, mimi kikubwa naona ni wote wachezaji, kwa sababu kile tulichokifanya kwa pamoja tumepambana, tumeweza kufanya vizuri. Wewe unaona ambaye amefanya vizuri? Wote tumefanya vizuri wote. Yeah. Kafanya vizuri pia. Four assists, one goal. Magoli manne ka assist. Ameweza kuscore kwake moja. Mmeona alipokuwa ana splint. Chama huyu amekuwa ni ball carrier, amekuwa ni ball possessor. Yule ambao walikuwa wao wanasema amezeeka hana ladha. Lakini leo hii anaonyesha vitu viwili ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Tuulize, kuna swali lingine kuhusu Chama? Lingine aliwahi ku assist 4 huko na kufunga moja leo kitokea. Hakuwahi kuwa ball possessor. Alikuwa ni ball carrier, ndio maana alikuwa anaamua matokeo ya timu yao. Lakini huku ni ball possessor, ni ball carrier, ana splint vibaya mno. Hiyo mnawaambiaje wapinzani? Derby is around the corner. Derby is around the corner. Chama kafunga. Pakome amefunga. Azizi amefunga. Walikuwa wanauliza ile safu itazalisha magoli mangapi? Ni wajibu, imezalisha 3 plus. Kama kuna swali lingine waulize. Wao hao? Ndio. Karini performance pia ya Dube amefunga. Yaani kwenye kila mechi ana Mimi Yanga inanizalisha kiukweli, yani inanizalisha sana. Kwa nini? Yani kama kuna vibali au vipi, kama mikataba au nini huko ambao kuna timu nazikataa wasio wanacheza nazo. Timu gani? Hata kama hivi Vitalo sijui, kama wale sijui nyao wale sijui, yani hawatakiwi. Wewe unataka nani sasa? Barcelona, Real Madrid, yani Chelsea ndio timu zetu. Wewe mbali huko. Ndio hazi zetu. Maji marefu haya. Ah, ndio hazi zetu, mimi naongea ukweli, lakini timu hizi zinatudhalilisha Yanga. Ona anapowafunga watoto watu 6. Huruma. Yanga hii. Unafananisha na nini? Ah, hata nitafananisha na nini hapo kwa bonga. Kama ni burudani unafananisha na nini? Kama burudani? Yaani bado tunafananisha na hii sijakiona. Yanga hii haifananishi na chochote. Sukari. Asali. Asali kizidi na kwa gambaya. Asali. Asali pia sio nzuri huko anafanya. Yanafananisha sasa. Yanga hii ni ya kipekee, haijawahi kutokea Tanzania hii. Eh bana, watu wengi wamesema Chama ndo amewakonga na amewakosha nyoyo zao. Wewe? Of course. Chama amefanya vizuri. Umeona Dube amefanya vizuri. Kababaja amefanya vizuri. Kwa kifupi wachezaji wote wamefanya vizuri kiukweli. Binafsi kina Mkude, timu ilikuwa leo moto. Zawadi yako hii hapa hii ya ubuyu au sio? Mm. Ubuyu wa nani huo? Ubuyu wa Babu Issa. Wa Babu Issa, Zanzibar. Ukiambiwa sasa bwana zawadi yako hii ya ubuyu, kampelekee mchezaji mmoja wa Yanga, inaenda kwa nani? Ngombani. Cheka. Mtamba kapteni, afu kapteni mwamnyeto atajua wapi kina nani.